Naomba niutambulishe kwenu mradi wa mama na mtoto. Kama jina lake lilivyo, ni mradi ambao unaitwa mama na mtoto, ikiwa na malengo makubwa hasa katika kumhudumia mama na mtoto, na malengo yake ikiwa ni kupunguza vifo vya kina mama pamoja na watoto wadogo. Ni mradi wa miaka mitano, umeanza mwaka jana 2016 ukianzia eneo la utafiti. Baada ya utafiti na mwaka huu tumeanza utekelezaji. Ni mradi ambao umeshatekelezwa katika nchi ya Uganda, eneo la Mbarara, na imeleta mafanikio makubwa sana. Baada ya kuona eneo la Uganda Mbarara linafanana sana na maeneo ya Mwanza, hasa wilaya zetu za Misungu na Kwimba, Chuo Kikuu cha Bugando kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Kaligar wakawa wameona kwamba mradi huu unaweza kutekelezwa pia katika eneo hili. Kwa hiyo kama nilivyokwisha sema, mwaka jana ilianza utafiti, baadaye baada ya utafiti sasa mwaka huu umeanza utekelezaji. Na ni mradi ambao unafadhiliwa na serikali ya Canada kupitia wadau wake mbalimbali, lakini utekelezaji wake unategemea hivi vyuo vitatu: Chuo Kikuu cha Bugando, Chuo Kikuu cha Calgary pamoja na Chuo Kikuu cha Mbarara huko Uganda. Mradi huu umejikita katika maeneo mbalimbali, lakini hasa yale ambayo serikali pia inayatilia mkazo: eneo la mafunzo, eneo la utoaji wa vifaa, eneo la kuwajengea uwezo wa wananchi ili waweze kushiriki katika kutatua matatizo yao wenyewe. Tofauti na miradi mingine, mradi huu umejikita zaidi kutekeleza ile miradi ambayo mipango ambayo serikali imeshaiweka tayari. Mfano, serikali kipaumbele chake ni kuhakikisha sasa mafunzo yanafanywa, lakini pia vifaa pamoja labda na miundombinu. Kwa hiyo na mradi huu pia unatekeleza katika kupitia maeneo hayo. Kwa leo hii labda tutajikita zaidi katika eneo la upande wa